Serikali kupitia Wizara ya Kilimo imeanza kutekeleza maagizo ya Waziri Mkuu ya kuachana kabisa na mfumo wa lumbesa katika biashara ya mazao nchini Tanzania. Hatua hii inalenga kulinda wakulima ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakilalamikia kupunjwa kupitia mfumo huo wa vipimo visivyo rasmi. Kwa mujibu wa maelezo ya serikali, wafanyabiashara sasa wanatakiwa kutumia vipimo vilivyo sahihi vinavyotambulika kisheria badala ya kutumia magunia makubwa yasiyojulikana kama lumbesa. Mfumo wa lumbesa umekuwa ukitajwa kuwa moja ya sababu zinazowafanya wakulima kupata hasara, kwani gunia moja linaweza kujazwa zaidi ya kiwango kinachotakiwa. Wizara ya Kilimo nchini Tanzania imezungumza leo ikisema kuwa kwa sasa Tanzania itaanza kutekeleza rasmi maagizo ya Waziri Mkuu ya kuachana na matumizi ya lumbesa katika matumizi ya vipimo kwa bidhaa zote nchini ikiwemo karanga, mahindi, maharage, dengu na bidhaa mbalimbali zinazoingia sokoni. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuhusu lumbesa ulielekeza tulipokuwa katika ziara mkoani Kilimanjaro. Ulitutaka Wizara ya Kilimo pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara kukaa pamoja kuhakikisha hii kero ya lumbesa kwa wananchi sio ya zao moja peke yake, mazao yote, iwe ni vitunguu, iwe ni viazi, iwe ni mahindi, mazao yote. Sasa tutoke kwenye hiyo dhana, turudi katika kipimo halisi kisichozidi gunia kilo 100. Baada ya kauli hiyo, serikali imeanza kuwasisitiza wafanyabiashara pamoja na wanunuzi wa mazao kufuata sheria za vipimo pamoja na mizani. Hatua hii pia inalenga kuhakikisha wakulima wanapata thamani halisi ya mazao yao na kuondoa malalamiko ambayo yamekuwepo kwa muda mrefu katika sekta ya kilimo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikupe taarifa. Wizara ya Kilimo pamoja na Viwanda na Biashara tunamaliza hatua za mwisho. Moja, tulishaanzisha mizani za kisasa, lakini sasa tunatafuta mchakato ambao tutapata yale magunia ulioelekeza ambayo yatakuwa yanamfunga mkulima bila kuzidisha. Yaani gunia lenyewe ukilijaza liko fixed katika 100%. Wakulima wengi wamekuwa wakitarajia utekelezaji wa maagizo hayo utaongeza uwazi katika biashara ya mazao na kuimarisha kipato chao. Serikali imeonya kuwa hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wafanyabiashara watakaokaidi maagizo hayo.